Pamoja na baada ya kuhuli. Ni nguvu. Kwa pamoja tutaweza. Kwa pamoja tutapanga mipango. Kwa pamoja na baba Luizi. Kwa pamoja na baba Luizi. Kwa pamoja tutaweza. Juu na kuta hata balozi bana kwa kana yabo kisila mbele rende balozi sama bana wambia wewe utoke kwa nyumba uluke ni urudie kinyume nyuma bana aende. Bezilam, salam aleikum. Ba ensemble, shalom frère, shalom. Na shi ba umoja. Njoo na shi ukakuta mkalemia tulamkianake tena. Ni umoja ni nguvu. Njoo mwisho. Na ndo vile vile siku ya kufuata tutakuwa pangana tu. Ni kukumbushana tu. Chima fulani ule. Ule kumita ma fulani. Umoja. Umoja ni nguvu. Kweli. Ule na kwingine. Umoja ni nguvu. Umoja na kufika kwa kuchakula kule umoja unashajua mara mwaka tumbi. Tup. Lele. Ni sloga ya umoja ni nguvu. Mama yetu tunakuja kumipresente hii umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu ni association ya maendeleo. Unasikia mzuri? Ifo uingie mkitu kenye unakijua. Kutembea ni kupatana. Kama mpatana mwezi tembea na mwezi. Na bongo, njo buwaya. Tunjia mtu mwongo ni njo panasema. Umoja ni nguvu ni association ya maendeleo. Mwenye alianja, ile association ya umoja ni nguvu. Ni baba Ive Luguli. Unaweza muuliza njo nani? Njo. Ni mtoto wenu anakuyaka, mtamuona. Atakuya na tena mbali. Hivyo nakuya sasa hivi kwa maana baba Moise. Ni vitu vya bakubwa watoto kwambia si. Ule njo anabeba angeifanya lezami de Luguli. Ni yake na bibi yake. Akakufa bibi yake atapita watoto wanapita na mimi singeingia. Umoja. Umoja. Umoja ni nguvu. Umoja tutaweza. Ifare na mepa. Baba Ife Luguli. Mtoto wa Moise Katumbi chapo kwa kufate. Chapo mzungu. Nipo mafishi niletee ba mambre ya umoja ni nguvu. Badi ya dere masive mamu parti ya baba Katumbi chapo. Kabula kila mtu hapo. Ah! Kwa nini mafini kabule lakini kabula kila mtu aprofita pande tatu ya mungu. Munisikia bien. Ni ensemble. Njoo kubiro ya parti yetu ile. Unayaza mulisoma. Munayaza hapa taacha exemplaire, taacha nayaza. Muko na secrétaire wa association. Si muko na président. Mujikaze muyaze leo kesho magharibi ndio nitakia kubeba. Unabeba hata una pasaporo kata tu foto yako. Unaitia hapo bana ifai kaka. Mangaribi tunakia kubeba hiyo. Yote. Hivi tuko mutourno juu informatisier ko naenda kila fasha natosha. Jana Moba aliimprime 100 cartes. Ndio exemplaire. Hivi kona iko na zunguruka mwisho yao yote takwa samedi. Lendi hivi vyote vinaingi. Kusema mardi mercredi mtakuwa nafika pale kwa cordon atani pale nyuma ya nikale. Hapa nikatiriza tu hivi. Pale ndio mtakuwa nakuta ma carte de membre kwa bule.
Mwa mnapata neema mbwe mmkwa. Samu naisha kuyaza. Unampatia president wenu yote. Shie kesho tokia kubeba hii mafishi yote kwa mama president. Yeye yake ya kwanza ni kumheshimisha mtu. Mtu kwa huyu mtu ni kumheshimia. Mtu ni nani? Njoo mko naingia kubitu, haujijua hata samani yako, unaenda tu. Unaenda tu. Resama hapa tulikuwa kelke pale mguvernora. Mama mwako anapeleka shida ya mtoto yake. Bale mimi nilibachakulaka. Mesana umeona mtu anasaa lakini lomba transport. Anampa 1000 francs. Mama anasaa sikukuya 1000 francs. Mimi nakuya njo shida ya mtoto yangu. Ah, umwambie bebe transport wewe. Anakuheshimisha. Ulimchakula. Baba yetu uvimbe ulimuimbia. Alivimba kwa mtandikia na kikwembe. Sasa unakuwa na shida iko wapi? Umoja. Lubuli bilo anakuya kumheshimisha kwanza mtu. Mtu ni nani? Tukaenda kwa election. Moise Katumbi atachagula sauti ngapi? Umoja. Simunijibu tupite kwa haraka. Moya. President Felix Tshisekedi atachagula sauti ngapi? Huyu mama yangu mzee baba anachagula sauti ngapi? Moya. Mimi nitachagula ngapi? Sasa jua nini biko anatutesa? Tukisha kupa chakula banaenda magumu ya maila abajui. Nipo kikakuya hapa mambo temai paka kule. Reje tu make na pepo. Biko wapi? Sibali kuya humu mlipita mliba chakula leo biko wapi? Banafanya nini? Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Bamusukumeni aba mlikuwa nabaona bali bafukuza hapa naisha tu kaburi mbomu mkalemi. Bali bafukuza kwa barabara. Sasa wao nataka fukuza ile watu mliwaletea kazi. Mliwaletea? Ndio kwenye ubaba alichomoa. Tutapanga mipango. Moja wetu haina dawa. Haina dawa. Kwa Mungu. Mmoja wetu hauna dawa. Hauna dawa. Hauna dawa lele ya kwa Mungu. Ya mapenzi. Mmoja wetu hauna dawa. Hauna dawa. Yeah,
wote tuletea mtoto wako diploma mambo ni kala kumba yako ya ndo ndani aicha bila kusahau mukalemi kalemi bibi baba yetu tulikuwa atapostule comme député national 2023 mu ji préparer baba yetu atakuwa candidat. Lakini leo mwifolienu mwabote mutapata makarte ya bule.